Okay, unawezaje kufanya hivyo kwenye simu yako ukiwa una rekodi, unatumia simu yako kuangalia kilichomo ndani ya boxi? Ni simple sana. Rekodi clip ya kwanza ukiwa una simu ambayo ina green screen kwenye screen yake. Clip ya pili ukiwa umerekodi kile kilichomo ndani ya boxi. Baada ya hapo nenda CapCut. Kwa hiyo fungua CapCut. Kisha bonyeza new project, kisha add zile clip mbili, ile clip ya green screen na ile clip ya kile kilichomo ndani ya boxi. Kwa hiyo utabonyeza add. Baada ya hapo zitaingia kwenye timeline. Bonyeza hiyo clip ya green screen, hiyo clip ya kwanza. Okay? Bonyeza clip ya kwanza, alafu tafuta neno limeandika overlay. Overlay. Kwa hiyo utatafuta overlay hila hapo, ulibonyeza. Kwa hiyo utaona kwamba clip ya kwanza itapanda, itakuwa juu ya nyingine, lakini ukimtazama kwenye timeline inaonekana iko chini, lakini ndio iko juu. Kwa hiyo bonyeza tena hiyo clip ya chini, alafu utafuta neno limeandika remove background, alafu bonyeza chroma key. Kwa chroma key inatusaidia kuchagua rangi. Kwa hiyo sisi ile chroma key pale juu tutaiweka katika ile rangi ya green ambayo iko kwenye screen. Hii hapo. Baada ya hapo utabonyeza intensity. Intensity unaweza kaisogeza mpaka 50 au kulingana na video yako. Kisha utabonyeza shadow. Shadow pia utaisogeza hata mpaka 20 au kuanzia 16 mpaka 22 ni sawa. Kisha utabonyeza alama ya tiki hapo kumaanisha kwamba umemaliza. Baada ya kumaliza, ndio sasa ndo hivyo. Kwa hiyo video yako ndio unaona inakuwa hivyo. Ni simple sana design hiyo.